Swift Media. Yaje wadau mkofiti. Ah, mimi naitwa MJK. Kama umefika hapa sahi, please subscribe. Wacha tufike 15,000 subscribers by the end of this video. Now, hatari imetangazwa na Willy Pose. Willy Pose na Mejja, kuna wimbo inaitwa Prakata. Kuna hiyo poster yenye unaona hapa hivi, unaona hapa juu. Kuna hiyo poster iko hapo yenye Willy Paul ameshare kwa mtandao wake, pia Mejja akashare, na kwa hiyo picha unaona tu kwa Willy na wameandika hapo song ina drop Thursday kesho saa 4 asubuhi. I think iko kwa ile album yake ya Songs of Solomon, kwa sababu unakumbuka Willy Paul alitangaza ako na album ya Songs of Solomon na so far amerelease ngoma mbili yake na BN Sauti Sol ya kamati ya roho chafu na ile ingine na udem wa Tanzania anaitwa Ruby, haya wenye roho mbaya. So Willy Paul anasababisha, anasumbua, I think mnaona bila anasumbua watu. So anadufiti sana, ameshatangaza kurelease hiyo ngoma kesho, na itakapoachiwa tutakuwa hapa mimi na timu yangu tukichambua video, tukiangalia utofauti wa hizi videos zenye amekuwa kifanya na hii yenye ana release kesho. Mejja ni baba yao na Willy Paul pia ni baba yao, so mnajua tu hiyo ngoma itakuwa fire. Watu wengi wamengoja kwa hamu na gamu. Nimepitia comments vile Willy Paul alipost, nikapitia comments, nikapitia, nikaona vile wasee wameendelea kungoja hiyo stuff ifike, au sio? So wasee, mnasemaje, hiyo ngoma ni moto ama sio moto, eh? Inaitwa Prakata, na try kuimagine hiyo Prakata ni nini, lakini haikuji. Haikuji. Kuna wimbo fulani Willy Paul alikuwa anaongea in tongues, atiwacha niombe in tongues rapa papapakata. So sijui, anyway, wacha tungoja tuone vile itakuwa, vile mambo yatapolea, cause unajua tu kwa kawaida Willy Paul akishasema ni hivyo ni hivyo. So hebu niambie hapo kwa comment section, unasemaje, maoni yako ni yapi kwa hii wimbo ya Prakata ya Willy Paul na Mejja? Alafu usisahau kusubscribe, Swift Media is the number one online TV station, na mimi naitwa MJK Kenya. Until the next video, bye bye.